Makundi ya kina mama katika eneo bunge la Mumias mashariki yanaendeleza miradi ya maendeleo kwa ajili ya kujikwamua kutoka kwa mazoea ya kutegemea fedha kutoka kwa waume zao na kuhakikisha kuwa watoto wao wanapata masomo ya msingi na kujiendeleza katika maisha yao. Kina mama hao wameelezea kuhusu kilichowasukuma na kuanzisha makundi ya maendeleo na kuanzisha miradi na biashara ndogo ndogo ili waweze kujikimu mahitaji yao ya kila siku. Wamama ambao hawajajiunga na vikundi, ninawaomba saa hii wamama haustahili kukaa tu. Wamama ambao hawajajiunga na vikundi wajiunge pamoja, na hata kama inawezekana wanaweza tuita sisi kama wanambarikiwa tukawape ushauri. Miradi ile ambayo tumefanya kwa pamoja ili kujiinua, tuko na biashara hizi ndogo ndogo, tuko na improved jikos, na tuko na miradi ya kuuza sola, taa hizi za sola. Ndio miradi ambazo tunaendelea nazo, ambazo zinafanya tunajiinua kimaisha. Mashauri ambayo naweza peana kwa haswa wanaume kama mimi ni ile kuchiachilia kwanza kimawazo, kwa sababu wanaume in the African context wamesha sema kwamba mwanamke akitoka nje basi ameenda labda kukatiwa na watu wengine. Lakini hii dhana ya kusema kwamba sisi Waafrika mtu akitoka nje ameenda kukatiwa, tuachane na hiyo dhana. Tuweze kusemezana kama tuna shida nyumbani, tukae pamoja kama familia, tusemezane pale kwa meza, tujue kwamba mama akitoka, mimi nikitoka, jioni nani anarudi na nini, na mimi narudi na nini, ili tusukume kurudumia familia mbele.